Serikali imetakiwa kuhakikisha kuwa kila Mkenya anapata haki hususan kwenye idara ya mahakama. Haya ni kwa mujibu wa watetezi wa haki za binadamu kutoka kaunti za mashariki ambao wamekongamana mjini Machakos kwa warsha ya siku mbili. Kulingana nao, imekuwa vigumu kwa watetezi wa haki za binadamu kuendesha shughuli zao nchini kutokana na vitisho vya mara kwa mara kutoka kwa serikali na idara ya mahakama. Mendo of Machakos ama Kitui ama Makusie mnikubalie ni watumie. Unaingia kwa We are happy that there is quite some objectivity within the judicial system, that people can have faith in going to the court. But we still also have some challenges where some of the judicial officers are making it difficult for are becoming inaccessible, making it difficult for people to get their justice there. Kusema kweli, kama umepewa kazi, tekeleza kazi yako ipasavyo. Mambo ya favoritism hiyo sisi hatutambui. Tunajua kila mtu ni mtu na kila mtu anafaa kupata nafasi ya kuhudumiwa ipasavyo. Our constitution is very clear on fair administrative action. So our best can the judiciary work with us to ensure that we're in the court users committee, because we don't only just speak for people but also speak for ourselves and our community. We have had also cases of human rights defenders like ourselves and myself are being threatened because of the work we do, and recently we have seen it also through the floods that also we have seen in the country, and also the forceful eviction that we have seen in the country, and specifically also here in Machakos County, that when the floods came, we're expecting the county government to respond in terms of disaster management, which we have not seen.